Suleiman Abdallah, Mheshimiwa Jenista na Mheshimiwa Hamza ambao ndio viranja wa shughuli hii, Mheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa maraisi wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar, Makamu wa Rais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu wa pande zote mbili mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika, Mkuu wa Mkoa wetu wa Dar es Salaam Albert Chalamila, Waheshimiwa wanasheria wakuu wa serikali kutoka pande zote za Muungano, Waheshimiwa makatibu wakuu viongozi kutoka pande zote za Muungano, Waheshimiwa wabunge na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, Waheshimiwa wenza wa viongozi wakiongozwa na kaka yao Mzee Hafidh Amer, makatibu wakuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar na wale wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wa Zanzibar, waheshimiwa mabalozi wote mliopo na wawakilishi wa mashirika ya kikanda na kimataifa, viongozi wa madhehebu ya dini, viongozi wa vyama vya siasa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, leo ni siku ya furaha sana kwa nchi yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake, kutujalia uzima na kutukadiria kushuhudia muungano wetu ukitimiza miaka 60. Ninawapongeza na kutakieni Watanzania wote heri ya kuadhimisha miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na furaha hii, ninatambua kwamba wapo wenzetu katika mikoa mbalimbali wanaoathiriwa na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Tunaombea faraja na kuhakikishia kwamba serikali inafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunarejesha miundombinu iliyoharibiwa. Aidha, niendelee kutoa wito kwa wananchi wote kufuatia na kuzingatia tahadhari zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa ili kuepuka madhara. Vile vile natumia fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu katika nchi jirani ambazo pia zimekumbwa na athari za mvua katika nchi zao. Ndugu wananchi, shamra shamra za maadhimisho haya zilianza tangu tarehe 14 mwezi huu kwa uzinduzi rasmi uliofanywa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika viwanja vya Amani kule Zanzibar. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na namshukuru sana Dr. Hussein Mwinyi kwa kazi hii. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi na watendaji wote walioratibu kufanikisha maadhimisho haya kama walivyotajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Aidha, nawashukuru wananchi wote waliojitokeza kwenye wiki hii ya maadhimisho. Na ninawashukuru pia wote mliojitokeza leo kwenye kilele cha maadhimisho haya, pamoja na wale wote wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari, sababu kwa hali ya hewa leo haikuwezekana wengi wao kuwa hapa, lakini na hakika wako kwenye runinga zao wanatuangalia. Kwa niaba yenu wananchi wa Tanzania, nawashukuru kwa dhati waasisi wa muungano huu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na viongozi waliofuata baada yao kwa kutuleta pamoja na kujenga taifa huru madhubuti na lenye matumaini. Zawadi pekee tunayoweza kuwapa ni kuendelea kudumisha muungano huu na kuyaenzi maono yao. Kwa msemo wa siku hizi tunasema tuwape maua yao. Ndugu wananchi, sisi Waswahili tunaamini kuwa shughuli ni watu,
na kama mnavyoona pamoja na baraka ya mvua, lakini watu wamejitokeza kuja kwenye shughuli hii. Kati ya watu waliopo nasi hapa uwanjani, ninayo furaha kuwajulisha kwamba tumepata heshima ya kuungwa mkono. Tumepata heshima ya kuungwa mkono na wakuu wa nchi na serikali kutoka ukanda wa SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao wamejumuika nasi hapa uwanjani. Tunao pia viongozi waliowakilisha marais wao pamoja na wabia wetu wa maendeleo. Naomba mniruhusu niwatambulishe kidogo. Na nitakapowatambulisha, naomba waheshimiwa marais msimame wa Watanzania wawaone. Na nianze na Mheshimiwa Everest Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ni pia Mheshimiwa Azali Asumani, Rais wa Umoja wa Komoro, ambaye pia ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake kwenye Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Hakainde Ichilema, kaka yetu Raisi wa Jamhuri ya Zambia. Mheshimiwa Felix Tshisekedi, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na huyu ndio mdogo wetu kwenye jumuiya. Lakini tuna Raisi Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamed, Rais wa Jamhuri ya Shirikisho la Somalia. Na Raisi Hassan Sheikh tukimaliza leo hapa, kesho ana ziara rasmi nchini Tanzania. Lakini vile vile kuna mdogo wangu Hasla William Samoei Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Pamoja nao kuna Mheshimiwa Nangolo Mbumba, Rais wa Jamhuri ya Namibia. Kuna Mheshimiwa Saulos Klaus Chilima, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Malawi. Karibu sana. Mheshimiwa Jessica Alupo, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Uganda. Lakini pia kama nilivyosema, kuna wabia wa maendeleo, kuna mdogo wangu Dr. Adesina. Adesina, where are you? Huyu ni kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini nimemwita hapa kwa madhumuni maalum. Mnajua mvua zimeharibu barabara zetu, na pesa za barabara zitatoka hapa. So yuko hapa kwa madhumuni maalum. Lakini pia kuna wawakilishi wa marais wengine, na muona Zimbabwe, na wote ambao sijawataja naomba wasimame. Others, Zimbabwe na others. Kwa hiyo kwa ukweli tumeungwa mkono sana. Sasa kabla sikuendelea, niwape marais wawili wasalimie. Nitampa nafasi Rais Azali Asumani, Rais wa Visiwa vya Komoro, ambaye ni mwenyekiti aliyemaliza muda wake Umoja wa Afrika, asalimie kwa niaba ya SADC. Na baadaye atafuatiwa na Mheshimiwa Everest Ndayishimiye, atasalimu kwa niaba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais Azali Asumani, karibu. Excellence Monsieur Azali Asumani, vous avez la parole. Atasema Kifaransa, tutapata tafsiri baadaye. One destiny. Na Burundi ni hivyo hivyo. Kuna sababu kubwa iliyetutoa Burundi, mimi na mke wangu, kuja kwenu kujiunga nanyi kwa sherehe kubwa hii. Ndugu zangu wa Tanzania, mnajua tangu nyakati za mababu zetu, yani kabla ya wakoloni kufika kwetu, Waha, Waangaza na Warundi walikuwa wa ndugu. Warundi na Watanzania walikuwa wakitembeleana. Hata mfalme wa kwanza wa Burundi Ntare Rushatsi amelelewa Buha kwa shangazi yake ambaye alikuwa ameolewa na mfalme Ruhaga wa Buha. Warundi walikuwa wakienda Tanzania kuuza majembe
na waha wa Uvinza wakaja Burundi kuuza chumvi. Mpaka baina Burundi na Tanzania umeletwa na mkoloni, lakini mpaka sasa Mtanzania wa Kigoma, wa Kagera na kadhalika huwezi kumtofautisha na Murundi. Tangu zamani Watanzania na Warundi walikuwa wakipeana wake. Ukienda Makamba kusini ya Burundi, sio rahisi kutofautisha Murundi na Mtanzania. Ukifika Kigoma ni vile vile. Mkoloni Mjerumani ametutawala sote, Warundi kama Watanzania. Mpaka baina Burundi na Tanzania sio Warundi wala Watanzania walioutia. Hata kama Waingereza na Wabelgiji wametia mpaka kati nchi zetu mbili, ilikuwa ni mpaka katika wao wenyewe. Kwa upande wetu umoja umebaki imara. Wakati Mheshimiwa Baba ya Taifa Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anapigania uhuru, yeye na mwanamfalme Rwagasore walikwenda bega kwa bega, wakapigana sambamba mpaka wapate ushindi pamoja. Sasa na leo furaha ya Watanzania ni furaha ya Warundi, tuko pamoja kama mti na ganda. Wahenga wetu walisema jirani ndiyo familia, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ndiyo maana tumekuja kujiunga nanyi ili tuchangie furaha kama familia moja. Tunawapongeza tena, hongereni, Mungu aibariki Tanzania. Tanzania oye! Burundi oye! Asante sana na washukuru. Na wanani wale. Ndugu zangu wananchi wa Tanzania, kwa niaba yenu nataka niwashukuru sana marais waliozungumza kwa niaba ya SADC na kwa niaba ya Afrika Mashariki. Lakini Ruto alikuwa ananinongoneza hapa, anasema na Waluo wa Tanzania na Waluo wa wapi wako sawa, wa Masai wa Kenya, wa Masai wa Tanzania hao hao. Alafu ikaendi Ichilema naye amesema hivyo hivyo. Huwezi kutofautisha ukifika pale mpaka wa Zambia na Tanzania, huwezi kuwatofautisha. Kwa hiyo tunashukuru, wa Afrika sote ni wamoja. Ndugu zangu, katika utambulisho nilisahau kutaja Waziri Mkuu wa Msumbiji Mheshimiwa Afonso. Yuko pamoja nasi hapa, lakini pia tuna waziri wa mambo ya nje wa Rwanda James Kabarege. Asante sana. Ndugu wananchi, jana nilihutubia taifa kwa njia ya televisheni na kueleza chimbuko la muungano wetu, pekee wake, mantiki yake na mwelekeo kwa miaka ijayo. Kwa muktadha wa leo na kuendana na kauli mbiu ya maadhimisho haya isemayo tumeshikamana na tumeimarika kwa maendeleo ya taifa letu, nitakuwa na mambo matatu tu makubwa kama ifuatavyo. Kwanza, nataka niwaambie Watanzania kwamba tuna kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Nchi hii Tanzania imetokana na maamuzi yetu wenyewe. Katika kipindi chote cha miaka 60, taifa hili la Tanzania, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, likiwa na watu wa makabila zaidi ya 120 wenye imani tofauti za kidini, kwa bahati njema tunaunganishwa na lugha moja ya taifa, Kiswahili, tumeweza kuitunza na kuilinda nchi yetu kwa kudumisha amani na utulivu.
Kupitia muungano tumejenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Tumeimarisha udugu na bila shaka tumepiga hatua kubwa za maendeleo kiuchumi, kisiasa na kijamii. Pamoja na kudumisha mila na desturi zetu. Kwa hakika tunayo kila sababu ya kujivunia muungano wetu. Swala la pili ni kuwasihi ndugu zangu wa Tanzania kwamba katika kuendeleza muungano wetu hatuna budi kuitekeleza falsafa yetu ya maridhiano, kustahimiliana, kuleta mageuzi na kujenga nchi yetu. Hata hivyo, haya ndiyo yataendelea kutujengea amani na utulivu wa kudumu nchini kwetu na kuleta maendeleo endelevu. Leo hii tunafahari kuwa nchi yetu imefika hadhi ya uchumi wa kati ngazi ya chini, na tathmini zote zinaonesha kuwa kuna mwelekeo mzuri wa kuimarika na kuweza kufikia uchumi wa kati ngazi ya juu. Hivyo tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu ili tuendelee kujenga uchumi wa nchi yetu na kuleta ustawi zaidi wa wananchi wetu. Jambo la tatu ni wito wangu kwa Watanzania wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi ili tukuze tija kwa ustawi wa taifa letu. Wazee wetu walituambia kuwa kazi ndio kipimo cha utu. Tunaposimama na kutetea haki za Watanzania, haki hizo lazima ziendane na wajibu. Wajibu wetu ni kufanya kazi kwa bidii ili tuweze au tuwezeshe haki za msingi za maisha ya mwanadamu zipatikane na kustawisha utu wa watu wetu. Hayo ndio mambo matatu niliyotaka kuyasisitiza hapa uwanjani. Nikihitimisha, nitumie fursa hii kuwapongeza tena Watanzania wote kwa kuadhimisha miaka 60 ya muungano. Hakika tumeshikamana na tumeimarika. Niwashukuru tena wageni wetu kwa kuungana nasi katika maadhimisho haya na kwa salamu za kutakia heri muungano na nchi yetu. Hii au huu ni ushahidi kwamba nchi yetu imejenga vyema mahusiano ya kidiplomasia. Nawatakia safari njema watakaporudi nchini kwao. Nawashukuru na kuwapongeza viongozi na watendaji wote waliofanikisha uratibu wa kilele cha maadhimisho yetu hapa uwanjani. Niwapongeze vikosi vya ulinzi. Tumeona tofauti ya jeshi kabla muungano, jeshi la Tarabushi, lakini na vikosi vyetu vilivyopita hapa leo. Lakini kwa namna ya pekee katika miaka 60 yote tumezoea kuona kikosi cha bendera kina wanaume watupu. Leo kikosi cha bendera kina mwanamke. Na huo ndio mwanzo wa safari. Huo ndio mwanzo wa safari. Msije mkashangaa bai 20-30 tuna CDF mwanamke hapa. Tulikuwa hatuwezi zile haso za Tarabushi, zile tulikuwa hatuwezi. Lakini kwa maendeleo ya vikosi vya ulinzi sasa tutakwenda bega kwa bega. Lakini niwashukuru sana wanahabari. Mmekuwa mkifanya harakati za kutoa taarifa hizi toka shamra shamra za sherehe zimezinduliwa hadi hii leo. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana watoto wetu wa halaiki, wametulia na vitabu vyao na kuonesha maandishi yaliyotakiwa. Lakini jeshi letu leo pia limecheza halaiki uwanjani. CDF asante sana. Nawashukuru wasanii mbalimbali mliopo hapa na wote waliojitokeza kwenye matamasha tofauti tofauti. Naambiwa jana tulikesha pale Kawe, wote nawashukuru. Ninawashukuru waandaaji wa mashindano mbalimbali ikiwemo ligi ya mpira wa miguu ya muungano ambao timu ya mdogo wangu Kasimu imeingia leo. Lakini wasiwadharau sana Azam, wenda matokeo yakawa mengine kabisa. Lakini pia niwashukuru nyote mlioandaa matamasha mbalimbali ya usiku wa muungano. Santeni sana kwa kunisikiliza. Na namuomba Mwenyezi Mungu abariki muungano wetu, Mungu abariki Tanzania yetu, na Mungu aibariki Afrika. Asanteni sana sana kwa kunisikiliza.
Asante.